Fred Matiang'i Kibicho na viongozi wengine mtazamaji wameweza kukutana na William Samoei Ruto katika makazi yake ya Karen hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, unafahamu kwamba ni masaa machache tu ambayo ameweza kubakia na William Samoei Ruto atakuwa anaapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na mtazamaji, unafahamu kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitofautiana sana na William Samoei Ruto katika miaka tano ambayo imeweza kupita ni huyu Fred Matiang'i pamoja na Kibicho, lakini pia na viongozi wengine ambao walikuwa katika mrengo wa Jubilee ama serikali ambayo ilikuwa na Uhuru Kenyatta. Na unafahamu kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa asikizani na William Samoei Ruto. Kwa hivyo hawa watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika serikali ya Uhuru Kenyatta walikuwa basi hawahusiani ama hawaku ama hawasikizani pia na William Samoei Ruto. Na sasa ndio hivyo, siku ya kesho William Ruto atakuwa anapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na basi itabidi waweze kumzungumza naye ili waweze kujua jinsi mambo yatakavyokuenda hapo mbele. Na kesho, mtazamaji, tunatarajia tuone kama Fred Matiang'i pamoja na viongozi wengine watakuwa wanahudhuria kuapishwa kwake rais mteule ambaye ni William Samoei Ruto, lakini tunangojea tuone vile mambo yatakuwa yanaendelea. Mimi najulikana kama Jetani, endelea kusubscribe hapa Jetani Media na utuachie maoni yako hapo chini katika comment section.